mimi mapasta wameenda kwa hiyo pulpit, na mimi nikaenda kwa sababu pia mimi niko na pulpit yangu. I am a minister. Mapasta wako na rangi kubwa kushinda msanii kama mimi. Mimi niko na pulpit. Nimeenda kwa stage, size amenifukuza. Amesema Ringtone nini ya mapasta. So mapasta ndio wanaweza dedicate album. Na sisi tuko na anointing. Nataka kuambia size mimi niko na anointing ambayo imenikalisha hii muda yote. Hii si mafuta, hii si vaseline, hii si mafuta taa. Hii nimebaki nayo kwa miaka hii yote, niko relevant. Hii ni anointing of God. I'm disappointed very much because Size is chase me. How Size is chase me from pulpit? Now how? Eti mapasta kwa nini? Sisi ndio tunafaa kudedicate album ya Size. Ndio Mungu aisikilize. Nimekasirika sana. And mimi na walk out, sitaki kuwa part of this album, nimeenda nyumbani. Sitaki, nimekuja kusupport. Sijalipa hata shilingi, nimekasirika sana. Mimi nimeenda. Kuna swali lolote kabla niende? Nilikuwa nataka kumpatia 200,000. Yeye si kama hao wengine napeanga kama akina Mr. Sid napea 100,000. Nimekasirika. 200,000 nimeenda nayo. Kwa sababu gani? Haniheshimu. Mimi ni chairman. Mimi ni chairman wa gospel music. But chairman, in our previous interview ulisema umekuja hapa juu ya DJ Mo, sio Size 8. But amenikosea heshima. DJ Mo hajasimama aseme kitu, amenikosea heshima. Mimi am man of God. Mimi niko na anointing. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi si mtu nafukuzwa kwa stage unasema eti mapasta ndio wanaombea album. Mimi niko na anointing inashinda mapasta bwana. Niko na anointing sana. That's why niko hapa, nimefika mahali nimefika. Hii si kupenda kwangu, ni kwa sababu Mungu ameniwekelea kidole mwenyewe. Nimekasirika sana. Mimi naenda. Kwani msanii pia ni mchungaji. Wapi wasanii hawajijui? Wasanii ni wachungaji, wanahubiri kupitia wimbo. Na wako na wafuasi na wasikilizaji. So unaondoka sasa uende wapi? Mimi naenda nyumbani. Niko na kazi mingi, niko na vitu mingi za kufanya. Naenda nyumbani. Pengine ungejaribu kuongea na DJ Mo since yeye ndo ulikuja hapa kwa ajili yake. No, DJ Mo hajasimama pale kumwambia kwamba Ringtone ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Unajua, wacha niwaambie kitu inafanya muziki wa Kenya hata tuendelee. Ni kwa sababu tunaweka wachungaji juu, tunaweka wasanii chini. Wachungaji hata watusaidii kufika mahali tumefika. Don't do that. Usifanye hivyo.